kuamini wewe unasibuka. Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, shindi ya kuti. Leo nitakula. Iyo mbebeda sana iyo. Tananga alisema hii ngoma aliifanya kitambo, Shuka Zakayo. Ni ngoma ya kitambo, like he didn't expect. Aku expect kwamba mtakuja kuita His Excellency Honorable President Ruto Zakayo. So he didn't expect. Hiyo tu alikuwa ameimba like for entertainment, like each other artist. Like alikuwa tu ameimba Shuka Zakayo. Lakini Kenyans, Nganga, you are a prophet. Let's continue with this key. Ati Shuka Zakayo. Kuamini wewe unasibuka. Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, shindi ya kuti. Leo nitakula. Iyo mbebeda sana iyo. Something of that sort. Alafu anacheka anasema ati hiyo umependa sana, like inakaa ukweli, kunakaa ukweli hapo, like you knew. Ni kama hiyo ngoma yanguka nayo, yaani wajamaa walitaka tule siku ya maandamano pa anguka nayo. These guys are very creative. Thank you so much, Pastor Nganga and the guy of Anguka Nayo. Guys, make sure you subscribe on my YouTube channel, Odwa Spook, for more information. I'm going to drop them.